Heavens TV inawatangazia maombi ya mubashara, yani live prayer sessions, kila siku ya wiki kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Waefeso 6:18 inasema, salini daima, mkiomba msaada wa Mungu. Salini kila wakati, kwa nguvu za roho. Kesheni bila kuchoka, mkisali kwa ajili ya watu wote wa Mungu. Vipindi hivi vitakuwa jinsi ifuatavyo. Kuanzia saa 11:30 hadi saa 1 asubuhi kutakuwa na ibada ya asubuhi. Kuanzia saa 6 mchana hadi saa 8 mchana kutakuwa na ibada ya mchana. Kuanzia saa 1:30 usiku kufikia saa 4 usiku patakuwa na ibada ya jioni. Kila siku ya Jumamosi patakuwa na maombi kuanzia saa 10 jioni. Mungu akubariki unapoambatana na watumishi wa Mungu mubashara katika haya maombi kila siku, kwani katika huduma ya Open Heavens mbingu zimefunguka.